Karibu Kenya, this is highway huku ni Nairobi, Kanairo Mbugigenje. Timeless noise, round it to pig at 11. Hey, I go by the name Jabide. Kala mi tafu tata tafu tata tafu tata. Kanyaga walk walk walk. Lazima we na Christman, pig eruti na Odi wa mta, huko na dream ya kuwa star. Haiwezi meka umeka, basi ya mka. Focus vile inafa, kanyanga na uchapa. Hey, wala the bubble is so clear about it. What? If you don't talk, don't eat. And everybody want a good life, don't eat. Kanya, kanya, hey, kanya gala mi. Sana I say, ukibili bati do na connection DSA. Sister, umetamani sana kusle bati na kuwa ngumu day by day. It's simple, Samson 19105. The word is the lamp unto my feet. So atakuwa giza na check ifiti. Nina mwanga sitishiki. So nakanyaga with confidence. Najua God akisema iso competent. Atatenda mutiza. Uliza Jacob is the evidence.